Kwa sababu umeweza kuitwa na maafisa wa polisi hii leo, ikiwa sheria itachukua mkondo wake na wewe ubaki hapa siku ya leo, itakuwa vipi? Hilo swali ndugu umeniuliza mara mingi sana. Hilo swali umeweza kuliuliza kabisa ukirudia. Mimi najua ya kwamba kulingana na Mhubiri 8:5, sheria hushika wale walio na makosa. Huu mstari unasema hivyo. Mhubiri 8:5. Na labda tangu nianze kufanya kazi hii ya Mungu nikiwa na miaka 30, leo niko na miaka 42, sijawahi ona kosa ambalo nimetenda. Maana hema ninaloliendesha ama meli ya Mungu ambayo inaiendesha kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kisasi hiki duniani, ilo hema linaendeshwa na chuo cha unabii. Hauwezi ukakosa pasipo kuonywa na Mungu. Iwapo kuna mtu ataenenda kinyume, kuna chuo cha unabii, kuna kioo cha kiroho, Mungu ananena pamoja nasi hapa Tengeza. Nataka muenende hivi. Na Mungu siku zote anatenda yaliyo mema. Na labda ikitokea mpanga na mawakili. Asante. Umeuliza swali lingine nzuri sana. Hapo nitasema hivi. Huenda wakili wangu atakuwa jua na mwezi. Maana sina dhambi yoyote ya makosa kwa ajili ya wanadamu. Na nikisema jua, nitawaachia kitendawili hicho mtatekua. Asante. Ima wasayu ingia. Ima wasayu Mlima wa Sayuni, ongea na Yesu. Mlima wa Sayuni, nena na Yesu. Mlima wa Sayuni, mlima wa Sayuni, mlima wa Sayuni, mlima wa Sayuni, shiriki na Yesu. Mlima wa Sayuni, nena. A lesson of the plastic. Basi sisi tuko na mgeni wetu. Mwaweza kutupa nafasi kidogo. Okay. Asante. Thank you. Okay.